Midemu wako mwenye ndo alinitega. We, nani alikuwa ajui pale schooling kwa nkilaza kuliko yote mimi? Alikuja kwa mbele akaniangalia. Alafu akasema, njo. We, kwe kando alikuwa natandika bakola kuliko alimote pale schooli. Alikuwa mzuri ndo maata nikapita nae. Na hilo ndo tatizo lako sasa. Nini? Ulikuwa nampenda mwalimu Kibona kuliko wengine. Sikutegemea kama ungefahamu. Unasema nini? Ni kweli alikuwa na tatuu kwa chini. Ewe njoo tu asubuhi nitamwachia waifu akupe pale. Bana nisamee, mimi ndo ndugu yako. Wewe hakuna kuvaliana boksa wewe unatoa kutu.